Mambo. Mambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama mbele yako naitwa Rose Cyprian Tweve, ni mbunge ambaye nawakilisha wanawake mkoa wa Iringa. Awali ya yote tushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kujumuika na sisi hapa siku ya leo. Ni jambo moja tu limbalo limetuleta hapa kuja kukumbushana kuwa tarehe 27 tunatakiwa tujitokeze kuhakikisha tunakwenda kupiga kura. Na sio kupiga tu kura, tunaenda kuhakikisha tunatengeneza timu ambayo itaungana na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuhakikisha naendelea kulipambania taifa hili na mkoa wetu wa Iringa. Samia oe! Kwa hiyo ndugu zangu, kwa umoja wetu, najua wana CCM wako hapa na wengine sio wana CCM, na waomba na kuwasii wilaya zote, najua leo tuko Mufindi, Iringa vijijini, Kilolo na mjini, twende tukakumbushane. Najua ushindi upo, lakini tukakumbushane hasa vijana, si ndio mpo? Tukahakikishe tarehe 27 tunajitokeza kupiga kura za kutosha. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa mbunge.